Bwana asifiwe. Amen. Tumesha habari za kazi. Mungu ni mwema. Ndiyo. Kuna watu wanatamani kufahamu unatokea wapi, lakini zaidi ya yote kama utajari unaweza kuwatajia na mawasiliano yako pia, tukiwa tunafungua hivi ili waendelee kuwa sambamba na wewe. Karibu sana, tuambie unaitwa nani na mawasiliano hapo moja kwa moja. Mimi naitwa mchungaji Cosmas Juma Hamisi. Ni mchungaji wa kanisa Anglikana Diocese ya Tabora, na kwa sasa ninatumika pale Sikonge nikiwa mchungaji wa parish ya Sikonge kanisa Anglikana. Kuna watu wengine ambao muda huu wanakusikiliza wanatamani kwamba wangepata mawasiliano yako hapo mwanzoni, ingekuwa vizuri zaidi. Sasa hebu weka mawasiliano. Namba ambayo napatikana kwa urahisi ni 0764647474 mwisho 70. Nitarudia 0764647474. Unaponipigia kwa namba hiyo, maana utanipata moja kwa moja mimi mwenyewe, mchungaji Cosmas Juma Hamisi, mchungaji wa kanisa Anglikana pale Sikonge Diocese ya Tabora. Ninafanya kazi chini ya askofu Daktari Elias Mazi Chakupewa, ndio askofu wa Diocese ya Tabora kanisa Anglikana. Okay, sawa. Sasa bila shaka kama ambavyo unafahamu, huu ni wasaa wa kipindi cha ushuhuda, na tayari kwa sababu umeshatuambia unatokea wapi, unaitwa nani na mawasiliano umetaja, kwa wale ambao pengine wanatamani kuendelea kutafuta lakini kwa muda huu basi wakae kimya kidogo ili tuende kwenye kusikiliza ushuhuda, na baada ya hapo wataanza kutafuta kuambia, pengine utaanza kuwapa ushauri na mambo mengine kama hayo. Sasa mimi nikukaribishe ili uanze kutupitisha moja kwa moja kwenye ushuhuda ambao umetuletea humu studioni. Karibu sana. Asante. Basi kwa sababu ninatoa ushuhuda na ushuhuda wangu utalenga juu ya maisha yangu, ni vema tukamwalika Mungu kwanza katika kipindi hiki. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu uliye na uweza, uliye na nguvu, muweza wa mambo yote Bwana, ninakushukuru na kukutukuza mtumishi wako, kwa kuwa wewe Bwana umeniwezesha kufika katika studio hizi za uhai. Baba, katika jina la Yesu, ninanyenyekea mbele za uso wako Mfalme, Mungu wa ajabu, Mungu wa amani, Mungu wa wote wenye mwili. Ninatamani Bwana ukanitie nguvu, ukaniwezeshe. Lakini katika ushuhuda huu ambao nakwenda kushuhudia maelfu ya watu, Baba ukapate kuwaponya. Kupitia ushuhuda huu watu wakapate kubadilika na kuguswa maisha yao. Ninakutukuza Mungu Mfalme, Mungu muweza wa yote. Ninakusihi Baba kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, endelea Bwana kuniimarisha. Endelea Bwana kuimarisha huduma yangu. Na zaidi sana Bwana, kupitia ushuhuda huu Bwana ambao ninakwenda kutoa kwa watu wengi ambao Mungu amekusudia wapate kusikia ushuhuda na kujifunza kwamba yuko Mungu katika Mungu. Yuko Mungu ambaye yuko. Sante Bwana kwa kuwa utakuwa pamoja nami. Ninaombea hata studio hizi ambazo zimefanyika baraka katika mkoa wetu wa Tabora. Na zaidi sana Bwana, ninakusihi endelea chombo hiki cha habari kukipa uwezo wa kifedha na mambo mbalimbali ili kipeleke ujumbe wa neno la Mungu na shuhuda mbalimbali ambazo zitakwenda kuwajenga na kuwaimarisha watu katika imani. Na mimi Mungu ninakushukuru kwa kuwa wewe umenichagua mimi kutoka katika familia ambayo isingeliwezekana na isingekuwa rahisi. Lakini wewe Mungu ukanitia nguvu, ukaniwezesha, na leo nakutumikia Baba. Sante kwa yote. Na nijikabidhi mkononi mwako, nikiamini maombi hayo umeyasikia na yatakwenda kufanya kazi katika jina takatifu la Yesu. Amen. Amen. Karibu sana. Asante. Mimi kama nilivyojitambulisha kwamba ni mchungaji wa kanisa la Anglikana, ninakualika msikilizaji na mtazamaji uweze kwenda pamoja na mimi katika ushuhuda wangu. Mimi ni mzaliwa wa mkoa huu wa Tabora. Nimezaliwa wilaya ya Urambo, tarafa ya Usoke, kata ya Usoke, kijiji cha Usoke.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza kwa mama yangu Muamini Saidi Mtembela, ambaye kwa sasa yuko hapo Usoke, na baba yangu akiitwa Sheikh Juma Hamisi Mdaki, na yeye kwa sasa anaishi hapa hapa Tabora, yuko maeneo ya Mwinyi. Kama nilivyosema, mimi ndio mtoto wa kwanza katika familia. Mama yangu alizaa jumla ya watoto 12, ambapo mimi ndio wa kwanza, na nilikuwa nikitambulika kwa jina la Hamisi Juma Hamisi Mdaki. Na baada ya kuzaliwa mimi, alizaliwa dada yangu mwingine wa kike, anaye yupo paka sasa, anaitwa Johari Juma Hamisi Mdaki. Na wakati nazaliwa mimi, na baadaye akazaliwa huyo dada yangu ambaye ni wa pili kuzaliwa, baba na mama walitengana. Baada kuwa wametengana baba na mama, na wakati huo walikuwa wakiishi Mwanza, yani walihama kutoka Tabora wakahamia Mwanza. Na walihamia Mwanza kwa sababu gani? Baba yangu mimi alikuwa ni shekhe, lakini pia mwalimu wa madrasa, akifundisha madrasa. Kwanza aliamua aende akaanze maisha Mwanza kwa kazi hiyo ya ualimu wa kufundisha elimu ya dini. Kwa hiyo alimchukua mkewe ambaye ni mama, pamoja na sisi watoto, tukaenda huko Mwanza. Na Mwanza tulienda kuishi sehemu moja wanaita Kirumba. Baba yangu na mama waliishi kwa muda mfupi tu, baadaye waliingia katika migogoro, wakawa wametengana. Na baada ya kutengana, sisi tulikuwa bado wadogo, yani mimi na yule dada yangu Johari. Kwa hiyo baadaye mama alirudi nyumbani kwa wazazi wake, ambapo ni Usoke. Akiwa hapo Usoke, basi alikaa kwa wazazi wake. Na baadaye, baada ya muda mfupi, nafikiri ilikuwa mwanzoni mwa mwaka miaka ya 80, akawa ameolewa na mume mwingine. Na baada ya kuenda kule kwa mume mwingine, sisi, yani mimi na dada yangu, tulibaki tukiwa tunalelewa na babu yetu ambaye alikuwa anaitwa Sheikh Saidi Mtembela, na bibi yetu ambaye alikuwa akiitwa Johari binti Selemani. Na kwa sababu nimezaliwa katika imani hiyo, yani baba na mama wote walikuwa imani hiyo ya Kiislamu, kwa hiyo na mimi nilikuwa Muislamu kama walivyo wao. Kwa hiyo baada ya kuendelea kukua, nikiwa nalelewa sasa na babu pamoja na bibi, babu yangu alinipeleka madrasa pale Usoke, nikiwa bado mdogo. Wakati huo sasa tayari nimefikia umri wa kuanza shule ya msingi. Kwa hiyo nikapelekwa kuanza kusoma elimu ya shule ya msingi, shule ya mmoja inaitwa Mapinduzi, iko pale Usoke. Nikajiandikisha darasa la kwanza, na baadaye nikawa nimejiandikisha pia madrasa kwa shekhe mmoja ambaye sasa ni marehemu, alikuwa akiitwa Shekhe Juma Ibn Almas. Nikawa nasoma pale elimu ya dini. Kwa hiyo nikaendelea na masomo, na mama akawa kule kwa mume mwingine, ambaye mume huyu naye sasa hivi ni marehemu, alikuwa akiitwa Shabani Bakali Amri Moja. Kwa wale wakazi wa Tabora na vitongoji vyake, na hasa ikiwemo Urambo na Usoke, wanafahamu jina la Amri Moja. Ni mjina maarufu sana, wanasema pale stendi kwa Amri Moja. Kwa hiyo Amri Moja alikuwa baba yangu wa kambo, manake ameoa mama. Kwa hiyo basi walizaliwa dogo zangu wengine kwa baba mwingine, ambapo sasa ndipo tukafanya idadi kufikia watoto 12. Kwa hiyo kule mama alikwenda kuzaa watoto wengine 10. Kwa mimi niliendelea na elimu ya msingi, lakini nikiendelea wakati huo na elimu ya madrasa, yani manake kwamba nikisoma elimu ya dini ya Kiislamu. Kumeendelea na mambo hayo na mafundisho hayo na masomo hayo mpaka mwaka 1991 nilipomaliza elimu ya msingi shule hiyo ya msingi Mapinduzi. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, wakati huo kumbuka kama nilivyosema kwamba nilikuwa nikisoma
elimu pia ya dini. Na paka namaliza elimu ya msingi nilifikia kiwango fulani katika elimu pia ya dini, na nikawa mimi ni miongoni mwa wale ambao tunaweza tukasema kwa lugha ya kigeni kwamba ni khazaha ar madrasa ta aljannat wa alislamia sokhira. Kwa hiyo nikawa nifikia kiwango na level fulani. Sasa wakati huo tayari nimemaliza shule ya msingi, lakini maisha ya familia, manake babu pamoja na bibi, walikuwa na maisha magumu sana. Maisha yao hayakuwa mazuri, walikuwa ni wakulima wa kawaida. Marehemu babu, maana babu yangu sasa ni marehemu, pamoja na bibi naye pia ni marehemu, walikuwa ni wajasiriamali wadogo wadogo tu. Na hasa babu alikuwa akishughulika na mambo ya kilimo cha bustani, akilimalima bustani. Kwa maisha yale niliendelea nayo katika kukabiliana na hiyo. Wakati huo sasa baba yangu mzazi, baada ya kuwa ameachana na mama yangu mzazi, nafikiri alikwenda kuoa mke mwingine, na akaendelea na maisha yake, na mimi niliendelea na maisha hayo nikiwa nalelewa na upande wa mama, yani kwa babu pamoja na bibi. Kwa baada ya kumaliza elimu ya msingi mwaka 91 kama nilivyosema, na kuwa nimeshajifunza vitu vya elimu ya dini, kwanza nilikuwa naendelea kuswali katika masjid pale Usoke, na nilikuwa ni mhudhuriaji mzuri sana wa vipindi katika msikiti katika imani hiyo. Mwaka huo wa 91 baada ya kumaliza masomo ya elimu ya msingi, baadaye nilitoka pale Usoke nikaenda Kaliua. Kule Kaliua ndio asili ya baba yangu mzazi, Sheikh Juma Hamisi Mdaki. Sehemu moja waliita Igagala, kijiji cha Igagala namba 3 ndipo walipokuwepo wazazi wake kwa wakati huo. Alibaki mama yake, maana baba yake alikwisha kuwa amefariki miaka mingi. Hata mimi sikubahatika kumuona. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, mimi niko katika studio hizi za Uhai. Lengo langu kubwa ni kuleta ushuhuda ambao mimi ninautoa kwa dhati kabisa, na hasa baada ya kuona yako matendo makubwa ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yangu. Na hii nimepata msukumo wa ndani sana, na kama kuna wakati niliwahi kutamani kwamba ikitokea siku moja nikapata nafasi ya kuingia kwenye chombo chochote cha habari, hasa kwa mazingira ya nyumbani kwetu ambapo ni mkoa huu wa Tabora, nilikuwa nasema hakika hiyo siku nitamshukuru Mungu. Na kweli kwa neema ya Mungu leo imekuwa ni siku ya pekee sana. Ninautoa ushuhuda huu, lengo langu mimi ni kwamba wewe msikilizaji na mtazamaji uweze kujua na uweze kufahamu kwamba hakika yuko Mungu, kama ambavyo nimemdhihirisha katika maombi yangu wakati naanza kipindi hiki, kwamba hakika yuko Mungu. Mazingira na maisha ambayo niliyapitia hakika yalikuwa mazingira magumu sana. Mambo mengi yaliyojitokeza ilinifanya niishi nikimkosea Mungu. Lakini kama unavyosoma maandiko matakatifu katika Biblia, unaona katika Yeremia 33:3 neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia na kukuonyesha mambo makubwa magumu tena usiyoyajua au usiyoyaweza. Hakika ukimuita Mungu wakati wa shida, ukamuita Mungu wakati unaostahili na kwa kusudi lake, Mungu anaenda kuyatenda mambo makubwa. Na ndio maana na mimi nikasema, kwa kuwa amenipa neema, maana hatuokolewi kwa sababu ya matendo yetu, bali tunaokolewa kwa sababu ya neema ile ambayo iko ndani ya Kristo mwenyewe. Mimi nimeona kwamba sina sababu nyingine ya kukwepa jukumu, hasa baada ya kuwa yeye Yesu Kristo amenifungua katika vifungo na minyololo ambayo ilikuwa imenikamata. Nitaendelea na ushuhuda kwa kukuthibitishia kwamba hakika Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo nilivyoenda kuishi kule Kaliua, Igagala, baadaye kwa sababu mimi mwili wangu ulikuwa ni mdogo, najua pamoja kwamba nilianza shule ya msingi nina miaka 10, nimemaliza na miaka 17. Lakini bado kwa sababu ya umbo langu kuwa dogo, baadaye mzee wangu alinishawishi tena nirudie shule. Kwa hiyo nikarudia masomo shule ya msingi wanaita Kamsekwa. Hii shule ya msingi Kamsekwa pia iko pale Igagala namba 2.
Lakini wakati huo nikawa naendelea pia na masomo ya elimu ya dini. Lakini nilisoma pale kwa muda mfupi, na baadaye baba akahama tena kutoka pale Igagala, akasogea Kaliua mjini. Kwa hiyo tukahama tena kutoka pale Igagala. Hiyo sasa ilikuwa mwishoni mwa mwaka wa 1992. Nikaja tena Kaliua mjini tukitoka Igagala. Nikiwa pale Kaliua mjini nikawa nimeenda shule moja ya msingi inaitwa Mwangaza. Iko pale Kaliua mjini. Kona penyewe nikaendelea tena na masomo, lakini baada muda mfupi mzazi wangu ambaye ni baba yangu wakati huo tayari alikuwa ameoa mke mwingine, alihama akatoka pale Kaliua akawa amehamia Tabora Manispaa. Maisha ambayo nilibaki nikiishi pale kwa sababu nilikuwa nakaa sasa na bibi ambaye sasa ni mzaa baba na wadogo zangu ambao walikuwa watoto wa marehemu baba yangu mdogo. Kwa hiyo tuliishi maisha magumu, na baadaye mimi nikaamua kuondoka. Niliacha shule pale, nikaacha madrasa pale Kaliua ambapo pia nilikuwa nikisoma kwa shehe moja alikuwa anaitwa Shehe Omari. Kwa hiyo baadaye nikatoka pale Kaliua, nikarudi kwa mama yangu na babu yangu na bibi yangu pale Usoke. Kwa hiyo baadaye kama unavyojua mkoa wa Tabora kipindi kile ulikuwa umesifika sana kwa kilimo cha zao la tumbaku. Kwa hiyo niliingia kwenye kilimo cha tumbaku nikishirikiana na mjomba wangu ambaye kwa sasa ni imam wa msikiti wa pale Usoke stendi kwa amri moja. Kwa hiyo nilikaa naye pale kwa mwaka mmoja tukiwa kijiji kimoja wanaita Kalembela pale Usoke. Tukalima naye tumbaku, na baadaye nakumbuka tulifanya mauzo, na nakumbuka nililipwa mimi pesa 21,000. Nikasema naomba nianze maisha mengine. Kwa hiyo nikatoka tena pale Usoke nikaja hapa Tabora nikaishi, maana hapa Tabora pia kuna familia kubwa. Tulikuwa tuna nyumba hapo mtaa wa Kanoni hapa Isevia, lakini pia na ndugu wengine walikuwepo maeneo baadhi ikiwemo Mwanza Road na maeneo ya Mihogoni. Kwa hiyo nikakaa kidogo hapo mtaa wa Kanoni na baada ya muda nikaona sina cha kufanya kwa hapa Tabora. Nikasafiri nikaenda Mwanza. Kule Mwanza kulikuwa kuna mjomba wangu ambaye pia kwa sasa naye ni marehemu, alikuwa akiishi Mwanza pale sehemu moja wanaita Nyakato. Kwa hiyo nikaenda nikiwa na sehemu ya fedha kidogo ya kuanzia maisha. Kwa hiyo nilianza biashara nikiwa Mwanza nikiishi na mjomba wangu ambaye kama nilivyosema naye sasa ni marehemu. Kwa hiyo nikaanza kufanya biashara pale soko kuu la Mwanza. Pale Mwanza kuna soko maarufu sana likiwa kuuza viazi mviringo kipindi hicho. Kwaona mimi nilianza kuuza viazi mviringo, na kipindi kile tulikuwa tunanunua kutoka Kenya, kutoka Bukoba, kutoka Mbeya. Kwao nikawa mzoefu na hiyo biashara ya viazi mviringo. Lakini wakati huo sikuacha imani yangu ambayo nimeikuta wakiwa nayo wazazi wangu na familia kwa ujumla. Kwao niliendelea na imani hiyo huko nikifanya hiyo biashara. Na baada ya muda nilitafuta walimu wa kunifundisha elimu ya dini. Nilitaka kufikia kiwango kikubwa hata huenda kuliko hata baba yangu. Nilikuwa na wivu wa kusoma sana elimu hiyo ya dini. Lakini katika ushuhuda huu ninapozungumza nimekuwa nikitoa ushuhuda maeneo mbalimbali na kwenye makanisa mbalimbali, na hii ni kudhihirisha kwamba nilijifananisha wakati fulani kama ni mtu niliyeachwa sana. Wakati wa matatizo napita katika majaribu na mateso makubwa, lakini mwisho wa siku nilipouona mkono wa Mungu na hakika akanitendea muujiza, leo ninamtukuza yeye Kristo. Na ndio maana ninaweza kuwa na ujasiri wa kukaa aidha kuenda kwenye studio au kwenye kanisa lolote nikatoa ushuhuda juu ya maisha yangu. Na watu wengi wananifahamu, na namshukuru Mungu hata wakati naingia kwenye studio hizi za Uhai FM. Ni moja ya studio ambayo imekuwa baraka sana hata kwa maisha yangu mimi mwenyewe. Ukiondoa kuwa mchungaji, lakini ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vya Uhai FM Radio. Nimekuwa nikifuatilia huduma mbalimbali zikitolewa na watumishi. Lakini mimi leo hapa nipo nikitoa ushuhuda halisi wa maisha yangu. Na kama nilivyosema, katika ushuhuda wa maisha ambao nimekutana nayo
mambo magumu niliyokutana nayo, hakika Kristo aliweza kunishika mkono na akawa hayuko tayari, akasema njoo mwanangu, kama jinsi ambavyo unaposoma Injili ya Mathayo sura ile ya 11 unaona kuna maneno Yesu anasema vifungu vile vya 28 29 kwenda 30, na hasa tukiangalia ile 29 anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ina maana kwamba unapokuwa na mizigo, umeelemewa, ni mizigo ya namna gani? Tunapozungumza mizigo, si mizigo kama mtu anavyoweza kubeba kiloba cha unga, au anaweza kubeba mzigo wa kuni, au anaweza kubeba mzigo wa aina yoyote wenye uzito wa kufanya kwamba uko katika mabega au katika kichwa. Hapana. Neno linapozungumza habari ya mizigo, maana yake hapa Yesu anazungumza mizigo akiwa na maana pana, ikiwa ni pamoja na mizigo ya dhambi. Unapokuwa umeishi katika maisha ya dhambi, ukimkosea Mungu, yeye ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye ufuraha na watu wote wale hasa wanaomtafuta. Kwa hiyo anaposema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, akiwa na maana ni mizigo ya dhambi na mambo mbalimbali. Kwa mfano mimi ninaposema leo na wewe kwamba nilikuwa na mizigo, nimebeba mizigo mizito, maana uwezi amini ni kwamba nikiwa Mwanza naendelea na biashara hiyo ya viazi mviringo, baadaye mtaji ulikuwa na nikajikuta nafanya pia biashara ya kuuza mayai. Lakini nilikuwa na changamoto. Moja ya changamoto iliyokuwa ikinisumbua ni kwamba nilikuwa nina majini. Wale majini niliokuwa nao, na baadaye walikuja kugundulika kwamba majini wale nimeanza kuwa nao au wamekuwa na mimi wakiwa katika mwili wangu nikiwa na umri wa miaka 7. Historia hiyo nilikuja kuipata baadaye. Na majini wale jumla walikuwa majini 14. Na majini wale walinisumbua sana. Ndio maana napozungumza habari ya mizigo, ninamaanisha kwamba kila jambo ambalo mwanadamu anaweza kulikubali na kulitenda, jambo ambalo linamkosea Mungu, maana yake huo ni mzigo. Ndio maana Yesu anatualika, na nataka nikwambie msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha ushuhuda wa mchungaji Cosmas Juma Hamisi, ambaye nimetoka katika mazingira magumu sana. Wapo watu wengi wanakata tamaa. Unamkuta mtu anajaribu ambalo limemgusa, ana changamoto ambayo anakabiliana nayo imemkatisha tamaa, lakini nataka nikwambie ni swala la maamuzi tu. Unapochukua maamuzi kwamba mimi hakika niko tayari kusalenda, kujisalimisha kwa Yesu, hakika anakusamehe dhambi zako zote, anakutua mizigo yako. Kwa hiyo mimi nikiwa Mwanza naendelea na biashara hizo, baadaye nimegundulika sasa kuwa na hao majini ambao jumla nimesema nilikuwa nao 14. Majini hao walinitaka sana mimi nifanye kazi ya uganga, nifanye kazi ya utabibu, na walinilazimisha. Na majini hao waligundulika baada ya kuwa kuna wakati niliugua nikiwa kule Mwanza, nikawa nimerudi nyumbani Usoke. Baada ya kurudi nyumbani Usoke, tulikwenda kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anashughulika na mambo ya tiba hizo, ndipo akayachimbua yale majini, ikaonekana kwamba yale majini yanatamani mimi nifanye kazi ya uganga. Na mimi nikawa siko tayari, kwa sababu tayari nimeenda kuishi Mwanza. Nimeona mazingira ya kijana, kama kijana niko mjini Mwanza, sasa leo ninaenda kuingia kwenye mambo hayo ya uganga, nikawa nimekataa. Mwisho wa siku niliambiwa, hata na ndugu walinishangaa kuona mimi nimekataa. Baadaye wakaniambia, utapata shida sana kwa sababu hivyo viumbe umepata neema. Wao sasa kwa mtazamo wao wakaona kuwa na majini ni neema badala ya kuwa na mizigo. Na ninataka nikuambie mtumishi wa Mungu, msikilizaji, wewe unayenisikiliza na kunitazama, ninapotoa ushuhuda huu, lengo langu ni kukufanya wewe uelewe kwamba yako mapito watu wanapitishwa. Na mimi wakati mwingine nimekuwa nikijifunza hata kwa Paulo mtume, na ameandika nyaraka nyingi, amefundisha vitu vingi sana. Lakini na moja ya vitu ambavyo wamevisema katika nyaraka zake mbalimbali zoandika ni pamoja na kwamba akitutaka msifungiwe nila pamoja na watu wasioamini. Wakati mwingine watu tumeingia kwenye kumkosea Mungu kwa sababu
aidha ya marafiki, aidha kushawishiwa na watu, ndiyo ambao hata mimi ninakwenda kuyasimulia katika ushuhuda huu. Ni kwamba baada ya wale majini kuwa wameng'ang'ania sana mimi nifanye kazi hiyo ya kiganga, baadaye nilisalenda, nikawa mpole, nikaenda kujifunza sasa elimu hiyo ya mambo hayo ya kishirikina. Kwa hiyo nikaenda kusoma namna ya kufanya hizo shiriki za mambo ya hayo, lakini kupitia mambo ya utaratibu wa Kiarabu. Kwa hiyo nikaenda nikasoma mambo mbalimbali ikiwemo Abu Masha, Al-Farak na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikajifunza vitu vile, nikajifunza namna ya kutengeneza majini. Maana kuna majini wale wa kutengenezwa, maana na kuna majini ambao ni roho. Na nataka niseme wale majini wanaharibu maisha ya watu, na hakuna jini mzuri wala hakuna jini mbaya. Mimi nilidanganyika, nikadanganywa. Nikawa naambiwa kwamba wapo majini wazuri, wapo majini wabaya. Na hii nikawa naamini kwa sababu ya kule kuaminishwa nilikokuwa nimeamini. Na bado mpaka leo tunaona wapo watu, anaweza kuwa Mkristo, anaweza kuwa Mkristo. Na hii naomba niweke wazi. Na ndio maana nazungumza ushuhuda huu uelewe. Mimi nakupa ushuhuda kwa sababu nimepitia maisha hayo. Ninajua vitu vingi, ninaelewa mazingira hayo. Wapo watu unaweza kumkuta mtu yuko kanisani, lakini pamoja na kwamba yuko kanisani, bado kuamini kwake ni 50-50. Ina maana 50% anaamini Yesu anaweza, 50% bado anaamini waganga wanaweza kumsaidia. Nataka nikuambie, hakuna mganga, hakuna majini, hakuna vizuka, hakuna vinini vinavyoweza kukusaidia. Njia pekee inayoweza kukufanya wewe ubaki kuwa salama ni kuliamini jina la Yesu Kristo peke yake. Na ndio maana anasema mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake kwamba ili twende kwa Baba ambaye ni Mungu mwenyewe, maana yake ni kwamba lazima tuliamini jina pekee la Yesu Kristo peke yake. Mimi nimeishi katika imani hiyo ninayosema, nimeishi huko nikiwa nimesoma vitu vingi, nimefundishwa mambo mbalimbali. Nikaingia katika mambo ya ushirikina kama hayo, na nikajifunza namna ya kutengeneza vipande, majini vipande. Yani majini vipande wale unatengeneza, maana yake unaweza kumwangamiza mtu yoyote, unaweza kumtumia mtu yoyote. Elimu ile niliipata kwa watu mbalimbali, nilijifunza pale Mwanza, baadaye nikajifunza na maeneo mengine ikiwemo mpaka mikoa baadhi ikiwemo Dar es Salaam, na wakati fulani nilienda Zanzibar pia, nikajifunza kuweza kutengeneza hayo mambo ya majini vipande ambavyo naweza nikawaumiza watu au kumharibia mtu na nini. Lakini siishie hapo tu, yote niliyafanya kwa sababu kama nilivyotangulia kusema ni ule ushawishi uliotokana na watu. Marafiki wanaweza kuwa wazuri, na wakati mwingine marafiki wakawa wabaya. Na ndio maana nataka tuseme, tunapozungumza na wewe mwana wa Mungu, maisha ya binadamu yote yanategemea na namna ambavyo mwenyewe atakuwa amechagua namna ya kuishi. Na unapousikiliza ushuhuda huu, ninaomba na Mungu anasikia ninachokisema hapa katika studio hizi. Unaponisikiliza na kunitazama, ninatamani kupitia ushuhuda huu ifanyike baraka katika maisha yako, ufanyike baraka katika ndoa yako, ifanyike baraka. Maana nataka niseme kuna watu bado wamefungwa katika wingu. Na kuna wakati fulani niliwahi kusema katika shuhuda zangu, nikasema mimi hata baada ya kuokoka nilitamani kabisa nifanye kazi Tabora, kwa sababu niko nyumbani ambako nimezaliwa, nimekulia, na najua mazingira ya mkoa wa Tabora, namna ambavyo watu wengi wanaishi maisha magumu, watu wengi wameingia katika mikataba, kwa sababu mkuu wa anga la Tabora ameondoa ufahamu kwa baadhi ya watu. Wapo watu kama nilivyosema, anaweza kuwa 50% anaamini kanisa, 50% anaamini wanadamu. Na hata maneno ya Mungu yamesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Mtu anayemfanya mwanadamu kuwa kinga, tayari mtu yule, hata Biblia inasema, hata neno la Mungu linasema mtu yule ni sawa na amekwisha kulaaniwa. Mimi nataka niseme ushuhuda nimeona ni ulete ili ukusaidie wewe ambaye yawezekana unapita katika mapito, au yawezekana uko katika majaribu, au yawezekana unapitia changamoto. Katika changamoto za mwanadamu unapoishi